Nataka wasichana wote mpate elimu sawa, na mna bahati kwamba mko hapa wasichana peke yake mmejengewa, na mna nafasi nzuri ya kusoma bila kusumbuliwa na wavulana, kwa sababu you are not a mixed school, you are girls only school. Kwa hivyo mjipatie, mfanye bidii, ndio hii kaunti yetu kikua. Wengi wenu ni watoke Shomani Girls, wajivunie kwamba nilisoma Shomani, nikaendelea na masomo na leo nafanya kazi either kaunti ya Kilifi ama kwa serikali ya Kenya, si ndio? Kwa hivyo nimekuja hapa kuunga mkono mheshimiwa kwa mradi wa sodo, na pia sisi umeona leo amekuja na MCAs wengi hapa wa mama. Simeona hao MCAs. Wacha wasimame muone pia tena. Hata nyinyi mnataka kuwa MCA, mkuwe bunge la kaunti ya Kilifi, si ndio? Sasa mimi nataka kuuliza waheshimiwa wa company, mheshimiwa waziri, nyinyi wengi mkaja hapa. Nataka mlete mswada kwa bunge ya Kilifi kwa sodo za watoto wa shule wa kike. Mshapitisha? Umepitisha? Sasa muweke budget ndio tununue sodo, waziri akileta na county government wewe napeana sodo kwa watoto wa kisichana. Kwa hivyo mimi nataka kuwatakia heri na mema, msome kwa bidii ili muwe na nyinyi kesho mkija hapa. Sasa naona waziri Esha anapigiwa saluti. Umeona? Ni hapataki kupigiwa saluti. Basi msome kwa bidii, na hawa vijana aliyosema mheshimiwa Owen, wale wa kuuliza ruhusa kwa baba yenu, ni msiulize ruhusa. Muulize ruhusa ya baba anataka kwenda preps, ama muulize ruhusa ya baba kwamba mnataka kupata vitabu, msome zaidi kwa bidii. Mungu awabariki sana na Mungu awape hekima ya kusoma kwa bidii.